Wataalamu wa sheria, mnaweza kuja hapa mnieleweshe kuhusiana na hiki kitu kinachoitwa ahadi. Vipi mtu akiahidi kitu alafu akashindwa kutimiza? Ni kosa kisheria? Hebu niambieni hapo chini kwenye sehemu ya maoni, mnipe elimu. Kuna mwananchi mmoja ameni mkazi wa mtaa wa Senti uliopo wilaya Sumbawanga mkoani Rukwa, amemchomea nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya kutoa ahadi ya kujenga shule kwa kutoa shilingi za Kitanzania milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo. Lakini ahadi hiyo hajaitekeleza mpaka leo. So alimchomea kwa kumshtakia kwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, akieleza kuwa hadi sasa ahadi hiyo iliyotolewa na msanii huyo maarufu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ya kuchangia shilingi za Kitanzania milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Senti bado haijatekelezwa. Kabla sijakuwekea video ya mwananchi huyo, hebu sikiliza hapa ahadi ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuitoa wakati alipotembelea shule hiyo na kuahidi kuendeleza ujenzi wa shule hiyo. Katika kulithamini hilo, ndugu zangu, Senti, mimi naahidi kitu kimoja. Mimi nathamini sana elimu na niwaahidi kwamba ujenzi uliobaki taumalizia wote. Ibaki milioni 60 ngapi amesema? 68. Na hivi ndivyo mwananchi huyo wa mtaa wa Senti iliyopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa alivyomshtakia nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba. Waziri Mkuu, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza machache na kuomba kitu ambacho nahitaji kukiomba kwa ajili ya watu walio wengi. Kwa majina naitwa Norbert Laurent Mwoja. Mimi ni mkazi wa maeneo ya Senti, wilaya ya Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtaa wa Senti unayo shule moja inayojulikana kwa jina la Senti shule ya msingi. Shule hiyo imeweza kukaa kwa muda mrefu sana pasipokuwa na mwelekeo wa namna gani watoto wanaweza kupata ridhaa ya kusoma pale shuleni. Ina muda mrefu sana pale ile shule, na tunashukuru serikali iliweza kutuletea milioni 21 kwa ajili ya kutengeneza madarasa yapatayo mawili, na yalitengenezwa yale madarasa mawili kwa ajili ya ukarabati. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile shule, lile eneo lina wanafunzi wapatao 700 ambao ili waifikie shule inaitwa Senti. Lakini kuna msanii mmoja anaitwa Diamond alikuja kwa wakati ule akatoa ahadi yake kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa ile shule. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile shule haijafanyiwa jambo lolote. Kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba, idadi ya pesa siwezi kuijua. Mkurugenzi, afisa elimu, ni shule ya msingi ya sekondari? Mheshimiwa afisa elimu msingi yuko wapi? Afisa elimu msingi ni shule ya msingi ambayo imeanzishwa kule, na Diamond aliahidi kuwasaidia milioni 60 na mpaka leo hajatekeleza hilo, na kweli tumemtafuta simu hapokei. Kwa hiyo kimsingi sisi kama serikali tunaendelea kuweka taratibu za kuhakikisha, kwa sababu ni shule ambayo ilianzishwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tulipeleka hizo awali ya kwanza milioni 20, tuanze na vyumba viwili hivyo, lakini ni eneo ambalo lina wananchi wengi. Kwa hiyo serikali inaendelea kupanga fedha kuhakikisha hayo vyumba vyote vinakamilika. Kwa hiyo hilo swala la yule aliyeahidi kama mdau wa maendeleo, sisi tumeshaliweka pembeni. Ninyi mlimtafuta wapi? Nimeshamtafuta kwa simu mpaka kupita meneja yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi hujampata tu, ukimpata atatoa. Asante sana. Yule anatoaga yule. Na mimi nitamwambia. Nini? Ya ardhi nimeshaisemea. Ngoja dakika moja. Mradi wa maji umecheleweshwa. Hebu yule wa mradi wa maji. Utumishi. Ngoja tusikie hilo la maji. Wewe Arusha, nenda pale kwa katibu, tutakusikiliza. Wa maji. Asante Mheshimiwa. Naitwa Mr. Joseph Matofali, natokea kijiji cha Kafukula, kata ya Katazi, tarafa ya Mwimbi, wilaya ya Kalambo.
kuna mradi wa maji toka 2010 kule kule Kalambo. Haya, nashukuru nimelipokea. Ngoja Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo alichukua kwa niaba ya Naibu Waziri wa Maji. Kwa hiyo tuachie hilo, tumelichukua. Yule kijana uliyefanya kazi mpe yule aliyefanya kazi akupewa hela, na yule pale hebu mpeni. Wapi? Asante sana.